Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Modo Television, mpenzi mtazamaji wa TST TV. Ikiwa ni siku tatu tu zimebakia kuelekea katika mtanange kukata na shoka siku ya Jumapili tarehe 8 Machi 2020 pale katika uwanja wa Mchina, wanapaita kwa Mchina wenyewe, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mechi kati ya watani wa jadi, kati ya Simba na Yanga, ikiwa ni mechi ya marudiano. Kumbuka mechi ya kwanza timu zote mbili zilitoka suluhu ya goli 2-2. Sasa siku ya tarehe 8 Machi na kwenda kwenye mechi ya marudiano, na hapa nipo katika eneo la Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, sehemu ambayo timu hizi zote mbili zinapatikana. Kikubwa ni kusikiliza maneno kutoka kwa mashabiki wa pande zote mbili wakituambia kuhusiana na mechi ya siku ya Jumapili. Jina langu ni Mohamed Dog kutoka TST TV, kutoka Modo Television. Sasa tuko hapa na mashabiki wa timu ya Simba, atatuambia wana experience gani kuelekea mechi ya siku ya Jumapili. Mzee wangu, habari yako? Ah, salama. Kwema kabisa. Kwema kabisa. Natumaini ni mshabiki wa Simba kindaki ndaki. Ah, mimi mshabiki wa Yanga. Ah, wewe mshabiki wa Yanga afu umekaa kwenye tawi la Simba. Wewe vipi? Ndio kwa tani, ndio utani wenyewe huyo mjomba. Okay. Jumapili siku ya tarehe 8 Machi kuna mechi kati ya Simba na Yanga. Unaambia nini mashabiki wa Simba? Ah, mimi nawaambia bwana, mpira ni dakika 90. Mpira Simba na Yanga utabiliki. Hamna mwenye zamana mpira ule. Paka dakika 90 ziishe ndio utajua mshindi nani. Oh, paka dakika 90 ziishe. Paka ziishe ndio utajua mshindi ni nani. Ah, mchezaji gani ambaye unamkubali sana Yanga? Wilson. Wilson. Maajabu ya mwenyewe unamuona alivyo ule mtu ule balaa. Oh, siku ya Jumapili mnyama anachinjwa. Ah, hiyo bwana siwezi kusema anachinjwa au achinjwi. Tusubiri dakika 90. Utaenda kuangalia wewe? Mimi nitaenda mpilani, lazima niende. Bwana, ni shabiki wa Yanga ila nashangaa yupo katika tawi la Simba hapa. Sasa sielewi imekuwaje, lakini ndo utani wenyewe hapa. Tuna beef isipokuwa ni masuala ya utani. Nipo na shabiki wa Simba hapa, natumaini habari yako mzee. Salama mzee. Kwema kabisa. Nashukuru Mungu. Shabiki wa Simba eh? Kindaki ndaki piga huwa. Piga huwa garagaza. Garagaza. Siku ya Jumapili kutakuwa kuna mechi kati ya Simba na Yanga, watani zetu wa jadi. Unaongelea nini kuhusu na mechi hiyo? Ah, mechi hiyo sisi hatuna wasiwasi. Hawa ni wenzetu hawa, lakini hawa wanajua wenyewe. Ndio maana natoka kuongea na mshabiki wa Yanga, tumemkaribisha hapa. Anajua mwenyewe siku ya Jumapili, ndio maana unaona hajatoa maneno mengi, anajua kabisa siku ya kufa kwao imefika. Tatu zinawahusu. Tatu. Tatu zinawahusu. Tatu bila, tatu kadu. Tatu bila, na kijifanya akijitia ombea kumpiga goli moja ndio atachukua zahama. Wachukua zahama wakijidai tu. Wamepata kigoli kimoja basi. Chafungulia mbwa hapo. Tani siku ya Jumapili anakufa ngapi? Nishakwambia tatu bila. Tatu bila zinamhusu. Haina kupinga. Hiyo haina kupinga. Na kileta upumbavu unapigwa nyingi zaidi. Akileta kigoli kimoja tu basi. Kashaharibu mambo yote. Tabia pigwa nne na kuendelea. Yule mshabiki wa Yanga amenikimbia. Umesikia bwana huku? Tatu zinawahusu Yanga siku ya Jumapili. Ah, yeye ndio maono yake tu hayo. Sasa mbona usemi chochote? Mechi iliyopita ulisikia watu wanapigwa saba. Wewe uliona mwenyewe kilichotokea. Mpira wa Simba na Yanga mjomba una zamana. Ule mpira wa Simba na Yanga ule kila mtu mwenyewe. Siku hiyo dakika 90 ndio unajua nani mpira wake. Mashabiki wa Simba wanasema siku ya mechi ni siku ya ndoa, kwa maana kwamba Simba wanakwenda kufunga ndoa na timu ya Yanga. Unazungumziaje hayo maneno hayo? Siku zote si ndio anayosema mjomba? Wewe subiri dakika 90 pale ndio utajua mbabe nani. Na Simba siku hizi hawaongei sana, wanafunga vitambaa. Ah, sawa, wewe ngoja hata siku atafunga zaidi, wasiongee kabisa. Mzangu za saizi. Ah, sawa. Kwema kabisa. Nashukuru mwenyewe. Unaitwa nani? Mimi naitwa Haruna Saidi Mpululu. Ni mwanachama wa tawi la Vuvuzela kutoka Kariakoo. Simba, si ndio? Simba Sports. Kuelekea mechi ya mtani wa jadi siku ya Jumapili. Mimi kwanza nasema Mwenyezi Mungu atujalie tuamke salama kama vijana wetu walivyocheza jana. Siku ya Jumapili Mwenyezi Mungu atazihirisha kwamba nani anajua mpira. Wala sisi hatutaki kuongea maneno mengi. Ila Jumapili tutajua nani anayejua mpira. Wala tuhitaji kuzungumza maneno mengi. Ila tunachoomba Mwenyezi Mungu vijana wetu waamke salama mpaka siku ya Jumapili. Mchezaji mzuri, wala sina haja kumkataa. Ni mchezaji mzuri. Lakini tepu ya mpira aliyokuwa nao sio kuchezea Yanga. Pale nikaenda nasema ameenda kupoteza mpira. Natakiwa atafute afanye juhudi arudi kwenye mpira. Kule alikoenda ameenda kupoteza mpira. Mosson anajua mpira. Tepu zake ndio kama wale unavyoona kina Chama, kina Dokanda. Ndio tepu zake yule pale. Kule alikokwenda ameenda kupotea. Kwa arudi Simba sio?
siwezi nikasema kwamba arudi Simba, ila afanye juhudi. Yeye ni mchezaji anatafuta maisha, aangalie mwenyewe anakula kufaa, aende akacheze mpira. Bana, ni mashabiki wa Simba wakielezea mechi ya siku ya Jumapili ya tarehe 8 mtani wa jadi. Sasa hapa kuna maneno mengi sana yanaendelea hapa. Sasa nipo na washikaji zangu, tutazungumza na brother. Mambo bebe? Fresh kabisa. Fresh kabisa. Fresh kabisa. Naitwa nani? Sule Boy. Sule Boy. Yep. Shabiki wa Simba kindaki ndaki. Ya kindaki ndaki. Kuna kitu ulikuwa umesema pale sijakisikia vizuri. Ah, wao wanasema la jana sio goli. Na mbele la juzi ile la kufula mpira la kutoka kwa kuingia akasema kona sio goli ile. Mbona alipewa goli? Shabiki wa Yanga umesikia swali hilo? Bwana wewe, maamuzi mengine ya mpira wa nchi hii wanajua wenyewe waamuzi wanavyofanya. Tukiingilia sana sisi tutaonekana kama washabiki sijui nini, wenyewe wanayaona. Kwa sababu wao ndio wa kutoa maamuzi wao, watajua wao. Kwa sababu hata jana kuna penalty yenyewe imekataliwa jana. Umesikia huko? Issue sio penalty. Ishu timu inacheza vipi? Kwa refa anaona pale kila kitu kilichofanyika. Hao washabiki wanaposema refa, subiri Jumapili utaona kama refa au sio refa. Sisi tunataka tuwapigie mpira mwingi. Mpira mwingi ambao ni halali, magoli clear. Alafu wao watuambie madeno mengine ambayo hana kichwa la miguu. Maana sasa hivi hana la kuongea, sasa hivi analeta tantalila ambayo hazina kichwa la miguu. Sisi Jumapili tunataka tuwaonyeshe show. Kuna kijana wetu fulani hivi hajachezeshwa kwa muda mrefu sana, Saidi Hamisi Ndemla. Comment moja kwake. Hamisi ni mzuri, isipokuwa namba yake na watu zaidi ya watatu. Kwa hiyo atatusubiri. Sio kama watu cheza atacheza, lakini kwa jinsi timu yetu ilivyo, kuna watu ambao wanaweza kucheza namba yake vizuri na akaimiliki vizuri. Asubiri kidogo, napata nafasi atacheza. Simba bado ni kikosi kipana. Kila nafasi kubwa, kina wachezaji wengi. Kwa hiyo ni muda tu kitafika naye atacheza. Kwa hiyo Yanga hatuna wasiwasi naye sisi. Tukiingia pale sisi tunaingia kama tunakwenda kucheza. Tena sio Yanga, tuna kama tunakwenda kucheza na Lipuli, sio Yanga. Sio Yanga. Sio Yanga. Na mpaka sasa hivi Yanga tushampiga bao mbili. Mpaka sasa hivi ana mbili. Yaani ana mbili kavu. Mbili kavu. Tumempiga. Bana, unasikia hayo? Bila kabisa. Yaani kashapigwa mbili mpaka sasa hivi na mechi haijachezwa. Na mimi nasikia mpaka sasa hivi Yanga amekula mbili kavu. Na hatuingii kama tunacheza na Yanga, tunaingia kama tunacheza na Lipuli. Wao anacheza zile Simba zaifu, sio ile yenyewe. Zaifu wewe. Alafu mpaka sasa hivi tunajivunia, tuna mtoto mmoja anaitwa Luis Yudi Songo. Anawatosha yule. Bana, naomba kahawa. Oi bro. Mwambie atupe kahawa hapa. Unanielewa? Yule anawatosha. Kwa hiyo Yanga sisi hatumuogopi, na mpaka sasa hivi leo ni siku ya Alhamisi, tumeshampiga bao mbili. Mbili tayari. Mbili tayari, tena mbili kavu. Hata vipi? Safi kabisa. Naitwa nani? Mimi naitwa Justin Venus. Mwanachama wa Simba. Mwanachama wa Simba kindakindaki kabisa. Kindakindaki. Hem tupangie kikosi cha Simba siku ya Jumapili. Kikosi cha Simba kwangu mimi kama mimi, ukimwacha mwalimu, mimi kama mimi. Yaani kikosi changu nikikipanga ni asubuhi tu Yanga nawachukua. Kama kawaida Ishimanula, namba 2 anacheza Shomali Kapombe. Namba 3 Shabalala Zimbwe. Namba 4 naweka wale wale tu. Namweka Pasco Hawa, Ashimu Lungwe wewe. Noma. Huyo ana hatari. Huyo ni jana alivyokuwa anawachukua kwa Azam. Namba 4 namweka Erasto Nyoni. Chini kuna mweka Mkude. Chini namweka Mkude. Pembeni namba 8. Namba 8 namweka Chama. Namba 9 namweka Boko, namba 10 namweka Kagere, 11 namweka huyo mtoto huyo. Namba 7 nimeruka. Namba 7 namweka Deokanda, 11 namweka Konde Boy. Hicho kikosi yani haifiki hata dakika 10. Nishawachukua. Mzee anasema hapa mpaka sasa hivi Yanga ana goli 2 kashapigwa. Yaani ukizungumza yani kwenye kitimu, ukija kwenye kitimu. Yaani mpaka sasa hivi Yanga hawezi kuzungumza. Yaani sasa hivi tunachokihangaika ni ile tu yale mambo yetu tu. Lakini tunaamini tunaweka sawa wale tunawachukua asubuhi tu. Ila kuna mtu mmoja ambaye anamtambia sana, anasema huyu bwana yani anakuja kuwamaliza Simba kabisa. Molinka. Falcao. Molinga nani bwana? Molinga majina yao nakuaga nasikiaga kwenye muziki. Ndio uoga nasikiaga Molinga lakini kwenye mpira si yeye kuyaona. Alikuwa hapo Makambo ameondoka Simba hajatufunga na kwa Molinga she.
Makamba alikuwepo na Simba hajatufunga. Na alikuwa ni mtu lakini Simba hajatufunga na kwa Moringa bwana. Mtu anataka kukimbia hawezi kukimbia na mpira. Si wale tunawachukua asubuhi tu. Goli mbili mapema sana. Sio mbili, sasa hizi tunaandaa sio nyingi. Kwa sababu si kuwafunga mbili kawaida. Yaani tunachokiangalia sasa hivi, tunachokiandaa, wale tuliwapiga kipigo cha Sharubela. Ili wakitoka taifa wale watafutane. Yeah, baba mtu anaeka Kinondoni aende Mtwara. Unaona anayetoka anaeka Mtwara aende nani Morogoro. Ndio na ilikuwa na mashabiki wa timu ya Simba hapa Msimbazi, unaona tawi la Msimbazi. Simba Sports Club tukiwa nasikiliza tambo za mashabiki wakizungumzia mechi ya tarehe 8 Machi siku ya Jumapili pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nilikuwa na mzee wangu lakini pia nilikuwa na bro hapa, tumezungumza mengi, wamezungumza mengi kuhusiana na mechi hiyo. Wakimsifia Medi Kagere pamoja na wachezaji wengine ikiwemo Makonde, bwana Luis au sio. Jukumu lako wewe ni kuendelea kutufuatilia hapo na kubonyeza alama subscribe hapo chini na kubonyeza alama kengele yote kwa pamoja. Lakini siku ya Jumapili wote tuungane kwa pamoja tuende tukashabikie timu zetu. Kama wewe ni Simba, tuende tukashabikie Simba. Kama wewe ni Yanga, basi wewe ukashabikie timu ya Yanga ili tuweze kukuza soka letu nchini Tanzania. Sisi ni soka burudani inaendelea. Jina langu naitwa Mohamed Dog kutoka Maudo Television TST TV. Mpaka next time tena tukikutana.